Mulipigia nani kura? Ni nani? Sa alishinda? Sasa yeye aliuza sera zake, si ndio? Akatembea Kenya nzima, akauza sera za manifesto ya Kenya kwanza. Si namna hiyo? Mulimpatia idhini ili atekeleze hizo sera. Sasa hawa jamaa ambao mulishinda, sera zao hamukubali. Mulikataa. Sasa wanajaribu kusema wanataka Rais wa Kenya William Ruto awachane na sera za Kenya kwanza, aanze kuuza sera za Azimio. Inawezekana kweli?